kisha sana. Ndio, nimekuogopesha. Labda twende tu kwenye nyumba nyingine. Inaonekana safi. Njoo marafiki, msiogope. Kumbuka kila mtu. Yote ni kujifanyisha tu. Sawa. Mzee Matthew ana nyumba ya kutisha. Nijifiche? Ndio. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Tayari bado. Ninakuja. Yupo wapi Frankenstein? Yupo wapi Frankenstein? Yupo hapa? Yupo hapa? Kuna mtu amemuona.
Peekaboo. Peekaboo. Ninakuona. Peekaboo. Ninakuona pia. Unafuatia mama. Hihihi. Furaha yangu kipenzi. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Tayari bado. Ninakuja. Oktoba 31 ni siku ya kipekee sana. Kila mtu huvaa kwa namna ya kipekee sana. Sisi ni familia, sisi ni wakuu wa juu. Tungependa kukutakia Halloween ya kutisha. Siku ngapi? Ikiwa unafikiri unatisha, subiri ukutane na familia yangu. Haki ni vampaya, amepango zote nyeusi. Na mwezi ukiandama, anaweza kuwa popo. Anakicheka cha kutisha, na anasindana badala ya meno. Kuwa vampaya kuogopesha ni jambo ninalolipenda. Zombie kutisha ndiyo jambo ninalolipenda. Gigi ni mchawi, ana nywele za kijani kibichi. Anapanda fagio kichawi na naruka kila mahali. Anacheka kama hivi. Kuwa mchawi wa kutisha ndiyo jambo ninalolipenda. Sisi ni familia, sisi ni wakuu wa juu. Tungependa kukutakia Halloween ya kutisha. Kuwa mami wa kutisha ndiyo jambo ninalolipenda. Baba ni dubwana, ana miguu mikubwa kukanyaga. Ingawa anatisha, yeye ni mkarimu sana. Anatuchukua kwenye kutisha zawadi. Yuna chini ya mtaa. Kuwa dubwana la kutisha ndiyo jambo ninalolipenda. Sisi ni familia, sisi ni wakuu wa juu. Tungependa kukutakia Halloween ya kutisha. Sisi ni familia, sisi ni wakuu wa juu. Tungependa kukutakia Halloween ya kutisha. Za kutisha. Saba, nane. Halloween ni nzuri. Tisa, kumi. Mwone marafiki zangu madu bwana. Halloween furahisha.
rudi chini tena. 19. Ni wakati wa kutisha. 87. Pepo ya madubwana. 65. Frankenstein yuko hai. 43. Utisho zawadi. 21. Halloween ni furaha. Njoo kila mtu kwenye muziki wa Halloween. Hebu tuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tuhesabu kurudi chini. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ndio! Jamani turudi chini tena. 1, 2. Ninasema boo. 3, 4. Kuna nini nyuma ya mlango? 5, 6. Mbinu za kutisha. 7, 8. Halloween nzuri. 9, 10. Utana na marafiki zangu madubwana. Jamani turudi chini tena. 19. Ni wakati wa kutisha. 8, 7. Ni pepo ya madubwana. 6, 5. Kustani yuko hai. 4, 3. Tisha uzawadi. 2, 1. Halloween ni nzuri. Njoo kila mtu. Njoo kila mtu kwenye mziki wa Halloween. Thank you.
Tunaenda uwanja wa michezo. Tunaenda uwanja wa michezo. Kukimbia na kuruka na kucheka na kuruka na kucheza. Tunaenda uwanja wa michezo. Tunaenda uwanja wa michezo. Tunaenda na familia leo. Kila mtu njoo twende kubembe. Tunaenda nyuma mbele nyuma mbele. Kuzunguka, tunazunguka. Ninapata kizunguzungu kwenye mzunguko. Ila ninataka kuzunguka tena. Pende tuka pande kwenye kamba ya neti. Kwa juu ata kwa chini. Ninajihisi kama buibui kwenye kamba ya neti. Hakikisha miguu yako haigusi ardhini. Tunaenda uwanja wa michezo. Tunaenda uwanja wa michezo. Kukimbia na kuruka na kucheka na kuruka na kucheza. Tunaenda uwanja wa michezo. Tunaenda uwanja wa michezo.